Naimi, mamuka siku. Mamuka ya katikana. Mambo no tumero. Mambo mono tumero. Maenda kupo na hindi mwanoi. Ane shupa singa kumbo iti tumero. Mamuka ya katikana. Mambo no kama mchukuru kama kwa kwa kujupe kibaya maji kanekeka msaradi so. Katetaura chiru. Kwa mbira mambo kaona. Kutikana pa. Mamuke rambe mbiana ata ndima ka garapa mbeto kedera mkota benda mbo zono ndima. Mambo ono otumere. Mamuna mbo mora. Kwa aenda kupi kwa tumero. Tumera ane fambi. Tumera ane fambi sa mfunge tumero. Aenda kupi papa tumero. Tumi! Tumero! Tumi! Your food is ready tumero urukupiko. And the tumero. Tumero ane fambi sambia nata. Ano fambi ka shuna nungo. Iya waka uya me tumero. Waka uya. Aywa iso jipamba hapo waka menda kuboro deo kwa anza kita babu wa tumero. Ah, hapo pamba. Aywa waka uya kwa holi deka kututula tita wa sukuru kutachambu wa zile. Vedi wano tiwaka enda wadzoka shawu. Vasi ya nanana ama inatani wano tiwaka enda wadzoka. Naa, waka ngoya wa. Tumero! Uya mani wa chikafu churu kutonora, kami hiye food is cold. Tumero! Urukupi na iwe tumero. Tumi! Tumero! Tumero aneshuka. Kwa eta mbiana kandi nukuona ya muka kaona muka deze. Kamu nukurikanga. Kwa chirungu rungu kani taura chirungu. Kani nga chungu taura chirungu. Shona akatompo. Ayo, ora eta mbiana kandi.